idea imetoka kwenye wanamemba wa AFP wa shirika la mpira la Bujumbura, na sisi lazima tuchangie ngalao kidogo ili tuonekane kama na sisi kuna mkono wetu huko kwa hii uwanja wa mpira. Mimi kama president ndio ambao tumefikisha mifuko kwenye kamati ya federation, lakini ni matimu yote na kamati tulijiunga ili tuchangie kidogo kidogo tufikishe hii angalau kidogo, lakini hatujamaliza hii. Ingaliki awamu ya kwanza, pako awamu ya pili itakuja, na pako awamu nyingine tungali tunasubiri ya hizi kombine tatu ambao tunashirikiana nazo zitaleta kiwango kingine baadaye. Huu jezi unaridhisha, kwa kweli unaridhisha, kwa sababu siku za nyuma kwetu ilikuwa ni aibu kwa Bujumbura, lakini hivi tuko na faraja kubwa sana kuona kama uwanja tayari unaona umefika first pass huko, na tunasikia kama tunafurahishwa kabisa na hili jambo. Kwenye shirikisho la association ya football ya Bujumbura tuna timu nyingi sana, timu 452. Ukitazama timu 452 wako wema wale wanaitwa wa chini ya miaka 10, 13, 15, 17, 20 mpaka 23. Unaona shirikisho kuna inaandaa wa vijana wengi sana, wanashika karibu vijana 10,000. Unaona ni sio kazi rahisi, kazi kubwa, na kama tulipata hichi kitu hapa, huu uwanja utasaidia na kuboresha na kupa watu motisha, vijana motisha, na mimi kesho nikacheze kwa ule uwanja nionekane, kitaleta motisha, na ikiwezekana Mungu asaidie tupata wa kwanza na wa pili, Mungu kusaidia tupate, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tuna watu wengi sana zaidi. Wale ambao wana uwezo wa kujitolea wasichoke, kwa sababu kazi ngaliki nyingine kubwa. Tumefikia kwenye awamu ya kwanza hii, kwa awamu nyingine lazima watu wajiimize ili tuchangie tumalize huu uwanja wetu kwa muda ambao utakuwa muda mfupi, turudishe sisi wote kwa